Nao viongozi wa kanisa pamoja na viongozi wa kisiasa kutoka Kaunti ya Nyandarua wameweza kuwa wakielezea umuhimu wa kuweza kukiboresha ama umuhimu wa kuboresha elimu katika maeneo haya. Waliweza kuwa wakizungumza haya kwenye hafla ya kufungua shule inayofahamika kama Madaraka, eneo la Oljororok kule kaunti ya Laikipia. Mwandishi wetu wa habari Laban Muhinda ana habari kwa kina. Viongozi wa makanisa pamoja na wale wa kisiasa kutoka Nyandarua wasisitiza umuhimu wa kuboresha sekta ya elimu nchini. Wakizungumza wakati wa ufunguzi wa shule katika eneo bunge la Oljororok kaunti ya Nyandarua, viongozi hao walikashifu vikali madai ya udanganyifu katika mtihani wa kitaifa kufuatia matokeo yaliyotolewa na waziri wa elimu. Askofu wa jimbo la Embu Bwana Paul Karioki alionyesha ghadhabu yake kwa zile shule ambazo zinadaiwa kuhusika katika udanganyifu kwa kusema kuwa hili lina tarisha uwezo wa kupata wataalamu, kwani wanaodai kufuzu katika taaluma hizo huenda kwa njia moja au nyingine hawana ujuzi wa kutosha. Resources which are not authentic. Wengine walimu ama whatever wanapanga mambo ya kukopi exam. Alafu sasa exam ikitoka, kama shule moja niliona ilikuwa mwaka wa 2021 ilikuwa na mean grade ya 5 something. Na sasa imeruka from 5 to 9. Nikauliza wiki mbili. Wakati mwingine ni kukopi exam. Alafu tunarukaruka tukifurahia. Watoto wanaenda university. Mtu ameenda kufanya engineering anakaa miaka 10 na anja kupata hata mtihani mmoja anja pita. Because it's COVID. Is it is better B, which is authentic, more than A, play ile ambayo ulikopi. Si ni kweli? So naomba watu wa Kenya tuangalie hapo, because tukipata daktari ambaye alikopa mtihani alikopa mtihani, yani alipa mtihani, tumuone huyu awe dokta na kuambia huyo ndiye atakuua. Vile vile askofu huyu aliwasihi viongozi wa upinzani wanaoendeleza siasa za uchaguzi uliopita kukubali matokeo na kusonga mbele, kwani wakati wa siasa uliisha na sasa ni wakati wa kutimiza ahadi kwa wananchi. Pia aliweza kuwaonya vijana kutokubali kutumika kama vyombo vya kuzua vurugu. Watu wale wako na voice ya wanasiasa, tunaomba utulivu katika nchi yetu. Sasa tumepita wakati wa uchaguzi, huo tumefanya nini? Ule alishinda, alishinda. Ule alishinda, alifanya nini? Angojee 2027. We do not want to see young men or young women back to streets wakisema haki yetu. Hii haitatusaidia. It is now time to build our economy. Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Nyandarua Bwana Kere Badilisha alisema kuwa serikali ya kaunti ya Nyandarua imejitolea kuboresha sekta ya elimu na ni wajibu wa kila mshikadau kuona kuwa sekta hii imeimarishwa. Wakati huu mimi nimeweka bajeti ya kuhakikisha vocational centers zetu zote zimepata walimu na zimepata vifaa vya kufunza, ili watoto wale ambao wanatoka hapa, wale hawataendelea na university, wanaingia katika sehemu hizo. Na ninaomba tushirikiane. Tushirikiane na kanisa, na makanisa yale ambao yanatilia maanani elimu. Gavana wa Nyandarua na serikali ya Nyandarua, tutawasupport 100%. Nikiripotia runinga ya Mzalendo kutoka katika kijiji cha Madaraka, kaunti ya Nyandarua, mimi ni Laban Muhinda.